mzuri sana na mjue hapa ni ile Gatuli, ile Gatuli ambayo iko na sifa mzuri za maendeleo. Kwa nini mnacheka? Mheshimiwa Jane Mukami, special elected. Walikao, special elected. Niko na Manuto, special elected. Niko na Julian, special elected. Niko na Mark, special elected. Niko na Mheshimiwa Mugoiri. Kamwaga kega, kakirea kaa Mugoiri. Tuko na Grace City, kutoka Kanyanyaini. Before I give you usalimiane, tuko na Mheshimiwa Nya. Oh, sorry. Deputy Speaker Nyandarua, uko hapa, tafadhali simama, fungie watu, wasalimie. Thank you very much. Na pia huyu ni MCA kutoka Nyandarua. Wapigeni makofi. So nipe dakika moja MCA wa hii area, awasalimie. Amuji teo geni mwigwe mwiguku. Na umali likanie mali pia. Wacha hiyo maneno, hiyo haijalipiwa. Asante sana, thank you. Kwa kanisa, tukiongozwa na Father Stephen, familia ya Ezra, tukiongozwa na Jacqueline Washera, na immediate family. Tuko na governor from Kiambu County, Daktari Kwame Taki. Tuko na pia viongozi wengine wa serikali, tukiongozwa na PS wa hapa kwetu, PS Elijah, wa mining. Pia tuko na Senator Veronica Namwona pale, Deputy Governor pia. Tuko na MPs led by Honorable Murada, speakers na MCAs na wafanyikazi wote wa county huko. Na pia naona ofisi ya Mheshimiwa Lilinyoro hapa. God is good. And all the time. Gaine mwega. Na hii ndio the. Tuina ni ugo. Ngoto ndio tu moyo na gaine ya tuige te asante. Itachanganya tu ni peana na bilabu zangu kidogo kwa lugha ya Kikuyu kidogo na Kiswahili kidogo. Nikisema ya kwamba huyu ambaye amelala hapa alikuwa my brother from here. Hapa kwetu Gatuli tulikuwa tunajivunia yeye sana. Kwa hivyo nachukua fursa kuleta labilabi zangu hapa na za watu wa Gatuli kwa familia. Hata kama wageni umekuja, njue bado tuko nyumbani. Hata mkiokupai msikue kama ile kamera ilikuja ikapukuza mwele nyumba. Na kwa hivyo tunashukuru sana speaker kwa kutupatia chance ya kuleta labilabi, kwa sababu tungekuwa nje sana kama wale wakazi wa hapa kwetu Gatuli, kama tungepata chance ya kusema ya kwamba kijana yetu tulimpenda, tulifanya kazi na yeye pamoja. Mimi hata huo usiku wa kuja kufariki asubuhi tulikuwa tumeongea 10 PM akituitia chai the next day, tukiwa na MP wa Yala, chairman wetu wa chama tunakuanga na waheshimiwa wengine kama watatu. Kwa hivyo tulikuwa close sana na alikuwa na to challenge. Yeye amekaa ile maisha watu usema ni short and sweet, kwa sababu ametekeleza mambo mingi karibu watu unaweza sema ni mtu wa miaka 40. Otherwise karibuni sana, na mjue hapa ni ile Gatuli ambayo iko na sifa nzuri za maendeleo. Kwa nini mnacheka? Ile Gatuli iko na sifa nzuri za maendeleo. Hivyo madamu wa Mrada anasema urogi sio hii Gatuli, ni Gatuli ya Ebu. Watige, ni Gatuli ya huko Ebu, hiyo wanakosa, kwa jia DJ. Hiyo wanakosea, hii ni Gatuli ya maendeleo. Na viongozi shupafu. Na ukiwa hapa mkuru wa Nyakataka ni hapa. Kwa hivyo nyinyi wote mlitoka hapa. Leo mkusema hiyo maneno mnasema, ujue mko hapo ndani pia nyinyi. God bless you, na karibuni sana. Asante. So tunawashukuru sana kwa kuja. Sitaki kuzidisha hapo. Msheki alisema anakujaga benchmarking Kiambu. Amina hapo Murang'a. Sitaki kumjibu kwa sababu nitakasirisha governor. Nikisema ati katika Kenya mzima governor ambaye alichukua namba 1 ya kufanya kazi ni Daktari Irungu wa Kang'ata. Asante. Asante sana speaker mkuu. Ile labda hujajua, unajua rafiki yangu sana, he is my closest friend, hata pale kwa panel ya speakers. Na namfunzanga sheria sana. Ile hajajua ni ile sheria ambayo inakuwa wakati unakuja una establish embassy even in a foreign land, the embassy retains its distinct independence. Na kwa hivyo sisi kama watu wa Kiambu, we are establishing a permanent embassy hapa Gatuli, na ile sheria ambayo itafanya kazi ni sheria ya serikali ya Kiambu. Hiyo imetosha. Sasa mimi na nilikuwa nimekuwa kazi nyingine MC, sijui hapo bado hapo ijakuwa, kama ijakuwa tutaendelea. Nimekuwa kazi ya kuendeleza MC to the next program hapa kwengine, na nitafanya